Sasa hii huyo mwanamke wamekodisha nyumba akachukuliwa, lakini huyo bwanangu amefungwa kabisa na wanawake wanakula pesa za hiyo nini. Nimtumia $30,000. Hiyo kazi yaongezee. Hiyo lami hata kulipa saa hii ni shida. Sasa saa hii tuko kwetu na watoto wangu. Niko na watoto watatu. Kwa hivyo bwana yako amechukuliwa na mwanamke mwingine na haji home kwa miaka mitatu iliyopita. Anaongea vibaya vile, yani hata yeye hataki kuniona. Amechukuliwa mimi nikafuatilia kwa maombi nimeenda, sasa hii amechukuliwa. Yaani hapa anioni kama mimi ni mtu. Na kuelewa nikuulize. Umejaribu kwenda huko anakofanya kazi? Sasa akaama na huyo mwanamke. Tulipigana na yeye, nilitoka nyumbani kupigana na yeye. Sasa akaenda akaenda kuja huku kwetu na vitu. Akaacha sasa for 3 days akaama wakaenda. Okay. Na hata ulizi watoto. Hakuna kitu anauliza watoto. Sasa jana nilienda kwa nini kwa chief. Na kuelewa, lakini unaweza kunieleza ulijuaje kwamba ni miti shamba imemfunga? Nilijua hivi. Nimeenda kwa maombi sana. Hata huyo mwanamke za zingine naota tu naona. Unaota akifanya nini? Naota zae kama wakati usiku nilikuwa naota. Naona amekuja mahali niko, huyo mwanamke ananiambia huyo ni bwanangu, hata mimi nimeolewa vile umeolewa. Yaani naota kama kila siku tu tunapigana na yeye. Na huyo mwanamke aliyechukua bwana yako anajua kwamba bwana yako ameoa? Anajua, hata alikuwa amekuja kwambia ni jirani wa plot. Na nikuulize, wewe bado unampenda? Mimi bwanangu nampenda sababu niko na family. Okay. Na umesema mna watoto wangapi? Niko na watoto watatu. Watatu. So asubuhi ya leo ungependa ni Last five. Mimi ako bidia kwa kingine ni kandogo. Okay. Niko na 10 months. Nakuelewa. So umesema unataka nikimpigia nimwambie nini? Hii namba umetuma ni ya nani? Hiyo namba ni ya huyo mwanamke. Oh, ni ya huyo mwanamke. Ataongea kitu kwa mimi. Hata anaweza kaa sasa hapo, nilikuwa nasikia mjumbe maalum tukiwa hapo nyumbani anasema mimi nikipiwa simu na mtu ili niwe tuongea kani. Tuongea kwa simu. Sasa huyo mwanamke ndiye ako na shida. Sababu hata bwanangu watoto anawapenda, lakini unaona saa hii amegeuzwa kabisa. Wow. Kwa hivyo ungependa nimpigie mwandada nimwambie aachilie mumeo? Amwache kabisa. Mimi hata niambia kama anataka tukae vizuri kabisa kabisa. Yaani hiyo kitu kwa mimi nimechoka kabisa. Kwa timu nimeenda la utimbili kwa huko kwa DC huko Ndoro, nimeenda huko. Yaani kila mtu anajua hata tulipopigana. Mlipigana na huyo mama? Anafuata yeye. Mlipigana na huyo mwanadada? Mimi ni mbaba nikamgonga vibaya sana, na sasa nilikuwa nimetoka ananiambia mimi huyo ni bwanangu, sijui nini ataniumiza, nikaona acha nimpige kwanza. Na badala ya mzee kukufuatilia wewe akamfuatilia akamwambia sorry baby. Anafuatilia yeye. Anafuatilia tu tunajikana kapati hata nilipokea huyo mwanamke. Watu waliniambia nilifanya
Nakuelewa. Hata watoto nikaenda hapo kwetu, nikaenda huko nyumbani kakaka. Kakaka nikarudi hapa kwenye, nilikuja huko Friday. Okay. Mimi nikiangalia hiyo mama boni nikiwa hapa karibu, tulianza kuelekana na huyo mwanamke vibaya sana. Sawa, hebu shikilia simu yako nimtafute nione kama atazungumza. Yes. Yeah. Usikate. Pole pole dada, amezima simu. Afungaje simu labda amesikia. Afungaje simu hiyo, mwanamke anafanya biashara ya nini ya? Anafanya biashara ya nini ya kuuza mboga huko sokoni. Oh, kwa hivyo ni labda amesikia na akaogopa akazima. Eh. Okay, sasa wacha upewe hekima na msikilizaji vile ambavyo utafanya, eh? Yes, so tegea kwa makini, sawa? Haya, alafu tutaongea baadaye. Yes. Nataka tusaidie Emily msikilizaji, iwapo uko pale na wewe ni mmoja wale ambao wamewahi pokonywa mzee. Umewahi pokonywa mzee? Ukapokonywa mzee kabisa na dem na akaenda. Msikio huyo amegonga 3 years, akanyagi nyumbani. 3 years. Dada amejaribu mbinu zote, amepigana na huyo mwanamke wapi? Na ni jirani. Amejaribu kuongea na mzee wapi? In fact mzee hataki kumuona. Na dada anasema, I still love my husband. 12 years later, tuna watoto watatu. Mbona niende mahali pengine? Wewe unamshauri Emily achukue hatua gani? Sema nami, na iwapo uliwahi pokonywa mzee na ukamrudisha kwa lazima, nataka pia nijue ulitumia mbinu gani. 0776 390699. SMS 20154 anza na neno Taifa. Twitter @KBC Radio Taifa na @BonnieMusambi #Zinga. Thank you.